Assalamu alaikum, karibuni tena. Leo tuna mapishi ya samaki wa kuoka. Kwa mahitaji tuna samaki mmoja, kilo moja na nusu, aina ya kihalua. Tuna viazi vinne vikubwa, tumeshavikatakata, tumeosha. Kitunguu saumu kijiko kimoja kidogo, ndimu moja, pilipili masala kijiko kidogo, chumvi kijiko kidogo, na pilipili manga nusu kijiko kidogo, na mafuta kwa ajili ya kupaka kwenye tray. Kwa kwanza tumeshamsafisha samaki wetu, tumeshamosha hapo, tunamkatakata hizo pisi ili tumweke viungo. Kwa hiyo mikato mikato, tunataka viungo vetu viingie vizuri, samaki akolee viungo vizuri. Tunaanza kwa kumpaka kitungu saumu, huku tukimweka katika hizo sehemu tulopasua pasua. Tunaweka na pilipili masala. Alafu tunaweka na pilipili manga. Namgeuza upande wa pili, tunampaka tena, tunapaka na pilipili manga. Mwishowe tutamkamulia ndimu juu. Alafu tumwache kama nusu saa ili viungo viingie vizuri. Alafu tumweke kwenye tray kwa ajili ya kumuoka. Hapo nusu saa tayari, tumeshapaka tray yetu mafuta, tumetanguliza kuweka foil ili asishike chini. Alafu tunachukua viazi ambavyo tumeshavikatakata na kuvitia chumvi, tunaviweka pembeni ya samaki. Hapo tunamuingiza ndani ya oven, tunamweka kwa muda wa nusu saa tukiwasha moto centigrade 300. Hapo nusu saa imeshapita, samaki wetu ameshabadilika na ameshaiva, amekuwa brown kama unavyoonekana hapo, na viazi pia tumejaribu kukata kimoja, kimeonekana kama vimeshaiva. Kwa hiyo hapo samaki wetu yuko tayari kwa kuliwa. Tunaongezea kumweka na nyanya na vitunguu pamoja na pilipili. Yuko tayari kwa kuliwa. Yani hapo ni mlo kamili, tayari umekamilika. Nakula viazi vyako na samaki, mtamu mno. Hapo najaribu kumkata kidogo, angalie kwa ndani anavyoonekana kuwa ameshaiva. Nyama imeiva mpaka ndani kama hivyo unavyoona. Ni vizuri kumla samaki huyu akiwa wa moto. Asanteni, karibuni tena.